Yes, and after test pumping, the pump was placed at 160 meters. Yes. Okay. You know, it's pumping the limited tank is up there. Tupatiwa maji kwa boma. Mimi baba yangu amepakana na hapo. Mimi iko kwa hospitali. Hapo kwa hospitali. Hiyo hapo. Na hiyo maji imefika huko. Imefika hospitali lakini itapika kwa boma. Please tafadhali. Unaweza kuipata kwa hospitali. Tupewa kwa boma na tunashukuru sana. Okay. Wewe ni mfanyabiashara hapa? Hey,